was okay. Napsika chukwe. Tupilane na adui matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga, na umaskini. Sasa ni miaka karibu 60 sasa. Wale madui wamo ama hawamo? Si wamo. Ndio sababu tunasema tunataka kupindua mwenendo. Naelewa vizuri? Ni tunataka kuleta of economic revolution in our country. Tuanze huku chini sawa sawa. Tunataka vijana. Nguvu ya vijana itumike. Kuinua yetu. Tunasema watoto wetu kuanzia primary, secondary, mpaka chuo kikuu wana fursa sawa. Wakimaliza masomo wapewe pesa ya kuanzisha biashara yao. Nina uzuri. Alafu vile vile tunajenga viwanda pale ambayo ajira itapatikana kwa vijana wengine. Sawa sawa. Mimi najua hapa ndio nyumba ya miraa. Na mimi najua wakulima zaidi. Hebu kidogo nipite bwana, nataka kupeana mic. Baya mtu apite bwana. Kidogo na nini? Tunatatua hiyo shida, ndege hizi zilizopata hapa itaenda kule Somalia. Tatu, mimi ni rafiki sana wa rais wa Democratic Republic of Congo, Rais Tshisekedi. Nitaongea na yeye akubali nia yetu ya kwenye soko ya DRC. Na mimi mimi majirani wetu hapa chini Tanzania, nitaongea na mama. Kaona mama pole pole. Sema. Sema. Ili tupate soko ya miraa yetu. Lakini vile vile huko Ulaya tutazidi kuongea na serikali ya Ulaya. Maana yake hakuna thibitisho ati miraa inaathiri maisha ya watu. Sawa. Vijana wewe. Vijana wewe. Vijana uko tayari? Uko tayari? Juzi nilitangaza ati kwa sababu ya uharibifu ya uchumi, uchumi unachekacheka, hali ya fukara iko eneo mwingine, kuna shida, kuna watu hawana mapato. Hata kwa miezi mingine ambayo kuna ukame, mifugo zinakufa, ingine hakuna maji, ingine hakuna kazi. Tutaleta kinaitwa social welfare society, alafu tutaokana social protection fund, ambayo kila jamii ambayo hawana mapato wamekuwa wanapata kutoka serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Wengine wale wapinzani wangu wanasema wao hiyo ni porojo tu, hiyo haiwezekani, hiyo ni siasa. Hapana, hiyo ni ahadi. Hiyo itagharimu serikali shilingi bilioni 150.
lakini kila mwaka tunapoteza pesa kwa ufisadi shilingi 2,600. Nitazima mianya ile ya ufisadi pale ambapo wanaona naye pesa. Hiyo pesa nitatumia kwa wananchi. Naona vizuri. Naona vizuri. Tutapigana na ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa wa Kenya. Sasa hivi mtu anaingia pale ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka mmoja nimekula kama kupe. Tunataka vijana wetu wapate kufanya kazi ya maana. Kazi ya ICT.